Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Unaitegea sikio idhaa ya Kiswahili ya Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR, ikikutangazia katika masafa ya mita bendi 31, lakini pia tunapatikana kupitia Morning Star Radio 105.3 FM, vilevile katika tovuti ya www.awr.org. Mpendwa msikilizaji, karibu sana katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu. Mimi jina langu naitwa Habi Machilumshana. Hivyo basi, kabla kwenda kusikiliza kipindi hiki, moja kwa moja ni kupatia fursa ya kusikiliza za wimbo mzuri, wimbo unaosema kisha nikaona kutoka kwao Kurasini SDA Choir. Ni imani yangu ya kwamba umzima ambatana nami. Kisha nikaona mbingu nchi mpya, nikishuka hapo juu angani, jeshi la malaika wanapiga vinubi kimeta Bwana harusi. Kisha nikaona jiji Jerusalemu umepambwa unameta, mjini mzuri na wenyeji wake wapendeza, simba ikata mwendo upite pale. Kisha nikaona jiji Jerusalemu umepambwa unameta, mjini mzuri na wenyeji wake wapendeza, simba ikata mwendo upite pale. Kusikiliza wimbo huo mzuri, mpendwa msikilizaji, hebu karibu katika kipindi hiki kizuri cha mafundisho makuu. Hapa tunaye mtumishi wa Mungu, mchungaji Abeli Lusega. Yeye anakueleza kukua katika Kristo, sehemu ya pili. Hebu sikiliza kwa makini.
Matunda ambayo yamezungumzwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 yataonekana katika maisha ya Mkristo. Jambo la pili ambalo linahusisha ukuaji katika Kristo ni kuwa na maisha ya upendo na maisha ya umoja. Maisha ya Mkristo ni maisha ya umoja. Hii ni alama ambayo Yesu aliitaja kama alama inayowatambulisha wanafunzi wake wa kweli. Alisema wanapaswa kuwa na umoja. Katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 35 tunasoma maneno hayo: hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hapa Yesu anaonyesha ya kwamba wanafunzi wa Yesu wanaweza wakatambulika kwa ishara moja tu, ikiwa wana upendo wao kwa wao. Mara kadhaa Yesu alikuwa akitamka mimi na Baba tu moja. Mpango mzima wa ukombozi wa Yesu na nguvu ya injili yake vinadai kudhihirishwa kwa upendo na umoja, ambavyo ndivyo vinavyowafunga Wakristo waliokombolewa pamoja. Wakristo wanaotoka katika tamaduni mbalimbali, Wakristo wanaotoka katika jiografia mbalimbali, wanaunganishwa pamoja panapokuwepo na umoja na upendo. Hapawezi kuwa na kukua katika Kristo bila ya kuwa na upendo na bila ya kuwa na umoja huo. Hii ndiyo Yesu aliita amri mpya: kupendana ninyi kwa ninyi. Kipengele kingine kinachohusu kukua katika Kristo kinahusisha maisha ya kujifunza. Maisha ya kujifunza. Kama chakula kilivyo cha muhimu katika ukuaji wa kimwili, ndivyo ambavyo ilivyo muhimu kwa kusoma neno la Mungu katika maisha ya Mkristo. Yesu mwenyewe aliwahi kutamka ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maneno hayo yanapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Yesu alikabiliana na shetani kwa imeandikwa. Mungu anahitaji mafunzo ya akili. Anapenda kuwa watoto wake wawe wajuzi, tena wajuzi wakubwa katika neno lake. Wawe na utambuzi wa kina, na hapendezwi na wale wasiojali na wazembe wa kujifunza neno lake. Kwa wana wa Israeli Mungu alisema maneno haya yaandikwe katika kibao cha moyo wako. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Ili kukua katika Kristo, Mkristo pia anahitaji kuwa na maisha ya maombi. Maombi ni kitu gani? Maombi ni nini? Majaribio mengi yamefanyika ya kueleza maana ya mawasiliano haya ya ajabu kati ya Mungu na wanadamu. Kuelezea jinsi muujiza huu unavyotokea ni jambo gumu. Tunaweza kushindwa kufafanua maana yake hasa, lakini tunaweza kupata uzoefu wa maombi. Kila roho ya mwanadamu inaweza kukutana na Mungu na kupokea baraka za maombi. Wakati fulani Yesu aliwapa changamoto wanafunzi wake alipowaambia, hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Maneno haya tunayapata katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 24. Mahali pengine mwandishi mmoja anaandika katika kitabu chake maneno yafuatayo, anasema, maombi ni pumzi ya roho, ni siri ya nguvu za kiroho. Hakuna njia yoyote ya neema inayoweza kuchukua mahala pake. Na afya ya roho itaendelea kudumishwa ikiwa tu
Mkristo anakuwa na maisha ya maombi. Maombi yanausogeza moyo karibu na kisima cha maji ya uzima, nayo huimarisha misuli ya uzoefu wa kiroho. Ndugu mmoja anayeitwa Chifamba aliwahi kusema, maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo, hakuna nguvu, maombi yote nguvu zote. Hii inafafanua kwa nini si kila mtu aliye na nguvu za kiroho. Hii inafafanua ni kwa nini si kila Mkristo ni Mkristo aliye hai. Ni wale tu ambao wanatumia muda wa kutosha katika maisha ya maombi ndio wanaoweza kuwa na nguvu za kiroho katika maisha yao. Ndio wanaoweza kudhihirisha kukua katika Kristo. Maombi huwafanya watu kuwa active. Maombi huwafanya watu kukua katika Kristo. Ili kukua katika Kristo, Mkristo anapaswa kudhihirisha matunda katika maisha yake. Yesu alisema, kwa matunda yao mtawatambua. Watu watamtambua Mkristo wa kweli kwa sababu ya matunda yanayodhihirishwa katika maisha yake. Unaweza ukaangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 20, na hapa unagundua ya kuwa kuzaa matunda ni nyanja muhimu kabisa ya kukua kiroho. Kama ambavyo mtu anaweza kuwa na bustani yake iliyo na miti ya matunda, hawezi akaona miti yake imekuwa kukomaa ikiwa miti hiyo haitoi matunda. Ni pale miti inapoanza kutoa matunda na yakakuwa na kukomaa, ndipo mtu anaweza akawa na uhakika miti yake ya matunda imekuwa. Hali kadhalika, Mkristo ambaye ameyatoa maisha yake kwa Yesu anatazamiwa kukua katika Kristo. Na kukua katika Kristo kunaambatana na kuzaa matunda ya Roho. Hii ina maana ya kwamba matunda ya Roho yatadhihirika katika maisha yake. Wakati matunda ya Roho yanapodhihirika katika maisha ya muumini ama maisha ya Mkristo, ni ishara ya kwamba mtu huyu anakuwa katika Kristo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 17 tunasoma, vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Maneno haya yanapatikana kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 17. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 Yesu alisema, mkinipenda mtazishika amri zake. Haitoshi kudai peke yake ya kwamba unampenda Yesu. Haitoshi kudai ya kwamba wewe umeokolewa. Maisha yako yanahitaji kuonyesha ya kwamba wewe kweli umeokolewa. Maisha yako yanahitaji kuonyesha kweli wewe ni mfuasi wa Yesu. Matunda katika maisha. Haiwezekani kuzaa matunda ya kiroho ikiwa hujajishikamanisha na Yesu. Katika sura ya 15 ya kitabu cha Yohana mstari wa 4 Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa likiwa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, hali kadhalika ninyi pia hamwezi kuzaa matunda msipokuwa ndani yangu. Mkristo anayehitaji kukua katika Kristo ni yule ambaye siku zote za maisha yake anajikabidhi kwa Yesu. Anamwalika Yesu katika maisha yake na kumwalika Yesu atawale maisha yake. Ni pale tu Mkristo anapokuwa na Yesu katika moyo wake ndipo anapoweza kuzaa matunda. Yesu alisema, kama vile tawi lisiloshikamanishwa na mzabibu lisivyoweza kuzaa matunda, hali kadhalika Mkristo ambaye hana mahusiano mazuri na Yesu hawezi kuzaa matunda. Kukua katika Kristo kunahusisha kuwa na mahusiano mazuri na Yesu. Kitu kingine kinachohusika katika kukua katika Kristo ni kuwa na maisha ya kupambana na uovu, vita vya kiroho. Wakati wote Mkristo anapaswa kukumbuka ya kuwa yupo katika vita. Paulo anazungumza wazi jambo hilo na anatoa ushauri ufuatao katika kitabu chake cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Mtume Paulo anasema,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kutimiza yote na kusimama. Mkristo anayekuwa katika Kristo ni mtu anayepambana na uovu. Kwa kuwa shetani angalipo katika ulimwengu huu, wakati wote atahakikisha kwamba anawashambulia watu ambao wameyatoa maisha yao kwa Yesu. Mkristo wakati wote anapaswa kuwa macho, yuko adui, na wakati wote Mkristo anapaswa kuwa na silaha za kupambana na adui huyu wa kiroho, shetani. Hii ndiyo maana Petro naye katika kitabu chake cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9 ana haya ya kuzungumza. Petro anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Shetani yupo kwa ajili ya kuwaletea shida watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa tayari. Watu wa Mungu wanapaswa kuwa macho kupingana na nguvu zozote za shetani. Na habari njema ni kwamba Yesu, kwa kuwa alimshinda shetani, wale ambao wanakuwa na Yesu katika maisha yao wameahidiwa kumshinda mwovu shetani. Hakuna haja ya kuhofu, hakuna haja ya kuogopa. Ikiwa Yesu alimshinda shetani, ikiwa Yesu anakuwa ndani ya mioyo yetu, tutamshinda shetani. Kukua katika Kristo vile vile kunahusisha maisha ya ibada, ushuhudiaji na tumaini. Katika Kristo, kukua katika Kristo hakutokei mahala patupu. Kunatokea panapokuwepo na ushirika kwa waliokombolewa kutokana na malezi na kushuhudia imani yao kwa wengine, wale wanaohitaji kuokolewa kama wao. Kanisa la mitume linafaa kuonyesha kielelezo katika jambo hili kubwa tena la msingi. Baada ya kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni na baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, kanisa la awali lilidhihirisha kukua kwa mtu mmoja mmoja na kukua kwa kanisa. Ndio mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Mimi jina langu naitwa Habi Machilumshana. Nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hapo kesho tutakuwa na kipindi kizuri cha muziki na wanamuziki, lakini pia maneno yaletayo faraja. Radio Adventist Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767506882 au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Usipange kukosa. Hivyo basi, ninapoondoka pa studio ninakuacha na wimbo mzuri sana unaosema Njoni Mliochoshwa. Njoni Mliochoshwa ni wimbo kutoka kwake Gideon Kasozi. Naamini wimbo huu utakubariki sana. Endelea kutega sikio. Njoni mliochoshwa na dhambi, njoni kwa Mungu. Mungu atawapumzisha.
Oh, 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 oh
ni kweli.